Asante timu ya msifu na kuabudu. Thank you, praise team, for the wonderful ministration. Asante timu ya msifu na kuabudu. Thank you, praise team, for the wonderful ministration. Tunawashukuru sana kwa kutuongoza katika uimbaji. We appreciate you so much for leading us through the songs. Basi wakati huu ni wakati mzuri, tunaenda kusikia neno la Mungu. This is a precious time we are going to listen the word of God. Naomba tufungue kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ile sura ya kwanza mstari wa 18. I urge you to open the book of 1 Corinthians 1:8. Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians sura ya kwanza mstari huo wa 18. Chapter 1 verse 18. Nitaomba nisome. I will read. Kwa sababu neno msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Okay. For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Nitarudia tena. Kwa sababu neno msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. I'll read again. For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Father, in the mighty name of our Lord Jesus, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili we thank you for your word ambalo tunakwenda kujifunza. that we are going to learn. Mungu, umetupa nafasi ya kuwepo hapa. God, you have granted us opportunity to be here. Tunaamini ya kwamba litatupa msaada We believe that it will give us the wa power kukufahamu wewe, of knowing you. katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Amen. Amen. Kama unaandika, andika somo linalosema nguvu ya msalaba. If you are writing, write the theme of today. It is about the power of the cross. Nguvu ya msalaba. The power of the cross. Na leo nataka nizungumzie nguvu ya msalaba kwa kiwango cha ndani kidogo.
And today I want to speak about the power of the cross in a deeper way. Katika kitabu tulichokisoma cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, In the book that we have read from the 1 Corinthians 1:18, tunaona mwandishi wa kitabu hiki ni mtume Paulo. we see the author of the book is Apostle Paul. Kitabu hiki alikiandika mwaka wa 54 baada ya Kristo. This book was written in the year 54 AD. Na kitabu hiki kina historia kidogo. Paulo anaandika kwa kanisa la Wakorintho ambalo walikuwa na historia nalo. This book has a history where Paul was writing to the church of Corinthians, that the church of Corinth, where he had an history with them. Kanisa la Korintho lilifunguliwa na Paulo. The church of Corinthians was built by Paul. Ukiwa unasoma sura ya 18 ya kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa kwanza ukisoma hadi mstari wa 9 utaona. When you'll be reading the book of Acts 18, na ilikuwa ni safari yake ya pili ya umisheni. it was his second journey in mission. Na wakati Paulo analifungua kanisa hili, Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume kinatuambia alikaa miezi 16, maana yake akiwa na mwaka mmoja na nusu hapo. Miezi 18. When Paul was establishing this church, he had stayed there for 18 months. Na baadaye alikuja akaondoka baada ya kanisa kusimama. And after that, after establishing the church, he went away. Historia ya kanisa la Korintho lilikuwa ni eneo lenye mji uliochangamka, una matajiri, umeingiliana, unaweza kufanana kidogo na Dar es Salaam. The history of the church in Corinth was a city that was established well with rich people. You can compare it with your church. Kwa hiyo mambo mengi ya ajabu yalikuwa kwenye kanisa hilo. Different happenings were there in that church. Na mji huo ulikuwa umeharibika kwa kiwango hicho. And that city had been destroyed at a certain level. Sasa baada ya miaka kadhaa, so after some years, akaondoka Paulo akaenda kukaa kwenye mji wa Efeso kufungua kanisa lingine. Paul left to Ephesus to go and open another church. Na akiwa kule Efeso akaletewa barua nyingi sana. When he was at Ephesus, he was sent so many letters. Watu wa kanisa la Wakorintho wanalalamika kwamba lile kanisa uliloliacha sio hili tunalolifahamu. The people of Corinth were complaining about the previous church that he has left, that it is not the way he left. Paulo aliandika nyaraka nyingi, Biblia haielezi zote, lakini kuna nyaraka ambazo zilipotea hapo mwanzo. Paul wrote a lot of letters that the Bible doesn't give us the exact number, some were even lost. Lakini aliandika nyaraka nyingi za mara kwa mara kulielekeza lile kanisa, lakini liliendelea kuharibika. He wrote so many letters to direct the church about that church, but it continued to be destroyed. Baadaye sana, after that, Paulo akaamua kuandika waraka baada ya kupokea waraka mwingine kutoka kwenye familia ya watu waliokuwa kwenye nyumba ya Cleo. Paul decided to write another letter to those people who were in the house of Chloe. Ukisoma katika sura ya 19 ya kitabu cha Matendo ya Mitume mpaka sura ya 22 utaona hapo. When you read in the book of Acts 19 to 18, you will see that. Sasa walipokuwa wamekuja, walileta matatizo yaliyokuwa yamezidi kupita kiwango cha kawaida. So when they came, they had bring more complaints more than the ones that were there previously. Mengi hayaelezwi, lakini kuna mambo kama 16 ambayo watu wa familia ya Cleo walimletea Paulo kwamba haya ndiyo mambo yanaleta shida kwenye kanisa letu. Much of them was not explained, but there are 16 that the house of Chloe brought to Paul. Kanisa lilikuwa limefikia wakati ambao Wakristo wanashtakiana mahakamani. Church had reached a place where believers could go to petition in court. Kanisa lilifikia wakati ambao watoto wanazini na watoto wao. The church reached a place where children could misbehave with their fellow children. Kanisa lilifikia wakati ambao matajiri walijitenga na maskini. The church reached a place where rich and people were divided. Kanisa lilifikia mahali ambapo mhubiri akisimama watu wanakosoa. The church reached a place when the preacher stands, people stand against him. Kwa hiyo hata aliyekuwa na uwezo wa kusimama akawa sasa ni muoga. He lost the power of standing and he became afraid. Kwa sababu kulikuwa na maneno ndani ya lile kanisa. Because there are so much issues in that church. Ikafika mahali sasa Paulo anaeleza habari ya vitu vingine vingi, kwamba sasa hata wanawake mnapokuwa na maswali, hebu nendeni mwaulize waume zenu majumbani, kanisani hatutaki. It reached a point that Paul could not answer all things, to an extent that she told women, in case you have any question, go and ask your husband, not in church. Hii ni kwa sababu kanisa lilishafika mahali sasa sio eneo la ibada, ni eneo la kukosoana na kusemana vibaya. Because the church had reached a point, it is not a place of worship, it was a place of correcting mistakes.
Bwana Yesu atusaidie sana. May God Bwana help Yesu us atusaidie all. sana. May God help us. Sasa wakati Paulo anataka kuwarejeshea huo ujumbe wake, When Paul wanted to return back his news, aliamua kuwaeleza nguvu ya msalaba wa Yesu ulivyowasaidia wao. he decided to tell them about the power of Jesus Christ and how it helped them. Na ndio maana andiko hili linaanza mwanzoni tu mwa sura ya kwanza, mstari huo wa 8 na kuendelea chini. And that's why this word starts immediately at the first place, 18 downwards. Na unapokwenda mstari wa 18 linakuwa linaanza kufafanuliwa kwa kiwango kikubwa. And when you reach at the point of 18, it starts to be explained well. Anajaribu kueleza ya kwamba neno msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. He's trying to explain about the word of the cross, and those who are trying to get lost, it is their foolishness. Asubuhi mwalimu aliyekuwa anafundisha hapa, mwalimu Mzee Phineas, alijaribu kusema kwa nini tunapokwenda kushuhudia huko watu wanajaribu kukosoa imani yetu. The teacher who was here in the morning was trying to ask us, why is it when we are going out there to preach, people try to correct us? Na majibu yakakosekana, akajijibu mwenyewe. We lacked answers and he answered himself. Akasema ni kwa sababu wanajaribu kuzuia tusiwape neno la ushuhuda juu ya wokovu na maisha yetu ili wapate kuamini. Wanajikinga. It is because they are trying to defend themselves. We should not give them the message of salvation about their life. They are trying to Kumbuka protect ujumbe wetu ni nguvu ya msalaba. Remember, our theme is the power of the cross. Na mimi nataka nikupe mambo 7 ambayo msalaba ulifanya pale Calvary. And I want to give you 7 things about concerning what the cross did. Na kama umeokoka au hujaokoka leo utaweza kugundua kwamba kwa nini hichi kitu kinatupa ujasiri sisi. And if you have been born again or not, you will discover why is this word giving us power. Unajua mara nyingine tunaposimama na kutoa ushuhuda, watu wanaona ni kama tunajisema wenyewe. Sometimes when we stand and give a testimony, people see us as if we are talking about ourselves. Lakini ukweli uko hivi. But the truth is this. Kama umeokoka halafu huna cha kuzungumza mbele ya watu, maana yake wewe bado huna ushuhuda wowote. If you are born again and you have nothing to say before people, it means you have nothing. You have no testimony. Labda wale waliozaliwa kwenye maisha ya wokovu. Maybe those who have been born in the lives of salvation. Lakini watu kama mimi, But people like me, mtu kama mimi, someone like me, mimi nina ushuhuda kila nitakaposimama. me, I have a testimony wherever I stand. Kwa sababu Because mahali Mungu alikonitoa ni mbali zaidi. where God has removed me is far. Na ndio maana wakati mwingine nikieleza maisha yangu wengine wanashangaa kwamba kwa nini unasema haya. And that's why sometimes when I explain about myself, people ask themselves, people get wondered. Niliwahi kusema wakati fulani. I tried to say sometimes back. Nikasema wahubiri wengi wa bara la Afrika I said that many preachers in the African huwa continent, hawasemi maisha yao, wanasema maisha ya watu wengine. they don't speak about their lives, they speak about other Wanashuhudia people's watu lives. wengine walichofanya. They give testimony of what other people did. Lakini mimi But me, huwa nazungumza kile ambacho ninaishi na nilichowahi kupitia kwenye maisha yangu. I speak about what I lived in and what I have ever gone through. Na hata kama nitakuja kuandika kitabu, Even if I write a book, sitakusanya maandishi ya watu wengine. I'll not gather the writings of other people. Nitaandika kile ambacho nimekiishi mwenyewe. I'll write according to what I have lived for. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukakuta natolea mfano mke wangu. That's why sometimes you find me giving Sitaki examples kusema about mtu my fulani wife. aliwahi kusema. I don't want to say someone else said. Nazungumza kile ambacho nimepitia mwenyewe. I saying what I Na have. ile kwenye maisha yangu imewajenga wengi ambao walikuwa wamekata tamaa, hawafikiri kwamba inawezekana. And that has helped me build other people's lives who were given up. Hebu tuangalie hayo mambo 7 ambayo msalaba ulitufanyia. Let us look about those 7 things that the cross has done unto us. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to Kumbuka Jesus. nimesema nguvu ya msalaba. Remember, we have said that the power of the cross. Na nikasema kuna watu wenye mtazamo mbaya juu ya msalaba And I have said that we have people who have negative attitude about the cross, ambao huwa wanachukulia msalaba ni kama misalaba mingine. who take the cross like other crosses Na kwa hivyo wanaupuuza. and they ignore it. Na wanaupuuza. And they ignore it. Na kwa sababu gani wanaupuuza? And why is it they're ignoring it? Wao wanaangalia ni kama kipande cha mbao tu fulani. They're just considering as a piece of timber. Hapa kanisani kwa bahati nzuri tuna msalaba kule nyuma. Here in church, we are privileged, we have a cross behind them. Lakini pia ukiangalia hapa kwenye hiki chombo cha kubebea sadaka, But when you look at our offering, unaona hapo kuna kitu kimejichorea kama msalaba. you will see something has been drawn like a cross. Acha hivyo. Kwa hiyo msalaba ni kama watu wanafikiri ni mbao fulani.
So people are considering cross like any other kind of timber. Na kanisa la Korinto, asante sana, na kanisa la Korinto wengi And the church of Corinth, many of them, walizarau msalaba, they ignored the cross. wakaona ni kitu cha kawaida sana. They saw it like something just common. Haleluya! Hallelujah. Kwa hiyo wanaona ni kama kipande cha mbao hivi unapokiona. They are seeing it like a piece of timber there, you are seeing it. Na sio tu wao, And not only those, hata wale wa kanisa la ndani wenyewe waliokuwa wameokoka walianza kudharau msalaba. even those who had been born again, they started despising the cross. Na ndio maana zinaa ikaendelea kuwepo kanisani. And that's why people misbehaved in church. Na ndio maana migogoro ikaendelea kanisani. And that's why wrangles rose in churches. Na ndio maana kusemana kukaanza kuendelea kanisani. And that's why gossiping dominated in Na ndio maana church. kupelekana mahakamani kukaendelea kanisani. And that's why taking people to courts Ni kwa dominated in sababu church. hawakuelewa neno msalaba. Because they didn't understand the word. Kwa hiyo walihesabu kama kipande cha mbao They counted it as a piece of timber ambacho kimeunganishwa na kipande kingine. that has been joined with another piece. Lakini ngoja nikwambie, But let me tell you, msalaba iko ya aina nyingi. we have different types of Huu ni crosses. msalaba aliotengeneza mwalimu Maneno, This one was made by Teacher Maneno, lakini alikuwa anazungumza kwamba kupitia msalaba mashaka na magonjwa yaliondoka. but he was considering through the cross. Na kwa hiyo tunapozungumzia msalaba, tuzungumzie msalaba ya wale wanyang'anyi wawili waliosulubiwa na We Yesu, are not talking about that cross of those thieves who are crucified, ambayo misalaba yao haikuwasaidia that their crosses didn't help them, na wala hawakushuka pale msalabani. and they didn't come from that cross. Wakati Yesu anaondolewa, wao walibaki pale pale. When Jesus was being removed, they remained there. Ninazungumzia habari ya msalaba wa Yesu, I'm speaking about the news about the ambao tu ni wale wanaoelewa kwao ni nguvu inayotokana na uwezo wa Mungu. only for those who believe they have the power from God. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to Jesus. Jambo la kwanza, First one, msalaba umetufanya tuwe wamoja. the cross has given us the power to be made one. Kwanza tuwe wamoja na Mungu. First, to be one with God. Unajua huu msalaba ni kama daraja. Wale ambao wanakuta madaraja yamejengwa ni kama daraja. Do you know this cross is like a bridge? Kama kuna upande huu umevunjika, ili utengeneze daraja lazima uweke karapati linalopitisha hapa, alafu juu hapa uweke njia. If this part is broken, you are forced to put a calabash so that you can get away. Kwa hiyo msalaba ulituunganisha sisi na Mungu. The cross united us with God. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, In the book of Genesis 3, wakati Adam na Hawa wamekosea, when Adam and Eve had sinned, mahusiano kati yao na Mungu yaligawanyika. their relationship with God was separated. Wote tunafahamu kila siku Mungu alikuwa anawatembelea jioni, All of us, we know that God was visiting them in the evening, lakini wakati huo Mungu aliwaacha but that time God left them. na akawafukuza kwenye bustani. When he sent them away, Wakaanza kuona shida, they started seeing wakaanza kuona matatizo they yanayopata, started seeing problems, lakini kwa sababu ya msalaba but because of the cross, tuliunganishwa pamoja na we Bwana, were united again. tulirejeshewa tena umoja na yeye. We were given back our Wenzetu opportunity. tangu kuanguka kwa Adam, hapo katikati walikuwa wanatafuta jinsi ya kutengenezewa usalama wao. Even after the fall of Adam, they were seeking how they can be made Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Kwa hiyo God. msalaba ni daraja lililotuunganisha kati ya sisi na nani? Na Mungu. The cross is a bridge that has united us with God. Lilitutengenezea umoja na Mungu. It has given us unity with Christ. Kitabu cha Injili ya Yohana The book of John sura ya 17 17, mstari wa 21 mpaka wa 23. 21 to 23. Injili ya Yohana The book of John sura ile ya 17 17, mstari wa 21 21, hadi 23 nitasoma. additional. Biblia inasema And the Bible says, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Mstari wa 22, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. 23, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. 17, the book of John 17, 21 to 23 says, that all of them may be one. Father, just as you are in me and I am in you, may they also be in us, so that the world may believe that you have sent me. I have given them the glory that you gave me,
that they may be one as we are one. 23, I in them and you in me, so that they may be brought to complete unity. Then the world will know that you sent me and I have loved them even as you have loved me. Kwa hiyo msalaba ulituleta kufanyika wamoja na Mungu. So the cross brought us to be made one with God. Mungu alipouona ulimwengu akagundua kwamba umeparaganika, hauna ushirika na yeye. When God has seen the world, he knew that it is disorganized. They have no unity with him. Kwa hiyo kupitia msalaba alitusogeza karibu na yeye. So through the cross, he moved us closer to him. Lakini pia kupitia msalaba, Mungu alituunganisha sisi kwa sisi. God united us within us. Kupitia msalaba, Mungu alituunganisha sisi kwa sisi. Through the cross, we were united, we together. Aliondoa makabila. He removed the tribalism. Aliondoa matabaka. He removed the tribes. Akatufanya kuwa wamoja. He made us one. Na ndio maana kanisani, and that's why in church, kama mnaabudu mnaabudu kabila moja. So in church when you are praising one, inaweza ikawa ni nzuri. Maybe it is good. Kwa sababu labda maeneo hayo hakuna makabila mengine. Maybe because in that region. Lakini kweli kanisa la kiroho lazima muwe na mchanganyiko wa watu wengi. But the truth, the church of the Holy Spirit, it is a mixture of different. Kwa hiyo nguvu ya msalaba ilituunganisha wote. So the power of the cross united us all. Na kama imetuunganisha wote, and if it has united us, Paulo anasema neno msalaba kwa wasioamini ni upuuzi. Paul is saying the word of the cross for those who don't believe is foolishness. Lakini kwetu sisi, but for we, ni nguvu ya Mungu. It is the power of God. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 2. Ephesians 2. Mstari wa 11 hadi wa 13. 11 to 13. Nguvu ya msalaba imetufanya tuwe wamoja na Mungu, lakini pia imetufanya kuwa wamoja sisi kwa sisi. It has made us one and it has also enabled us to be one amongst us. Mstari wa 11 hadi wa 13 Biblia inasema, kwa ajili ya hao kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili. 2:11-13. Tarudia mstari wa 11. Kwa ajili ya hao kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa msiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono. 12. Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. So we are reading Ephesians 2:11 to 13. It says, therefore, remember that formerly who are Gentiles by birth and called uncircumcised by those who call themselves the circumcision, which was done in the body of human hands. Remember that all that time you were separate from Christ, excluded from citizenship in Israel and foreigners to the covenant of the promise, without hope and without God in the world. But now in Christ Jesus, you who once were far away have been brought near by the blood of Jesus Christ. Mkasogezwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nguvu ya msalaba ilituunganisha sisi kwa sisi. So the power of the cross united us. Na ndio maana tunapokuwa kanisani tunakuwa wamoja. And you see when you are in church we become one. Haijalishi wewe ni kabila fulani. We doesn't care where are you from. Haijalishi wewe una elimu kubwa kiasi fulani. It doesn't matter your level of education. Haijalishi una uchumi kiasi fulani. It doesn't matter your economy. Lakini kwa sababu ya Yesu tuliwekwa pamoja. But because of Jesus we are put together. Na hii inatengeneza nini? And this one is making what? Ya kwamba mbinguni hakuna tajiri ataingia peke yake. In heaven there is no religion there. Mbinguni hakuna masikini kwa sababu ya kulialia kwake na maskini ataingia peke yake. In heaven there is no poverty that the poor will enter there. Kila mtu ataingia kwa sababu ya kumwamini Yesu. Everyone will enter because of believing in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili. Second point. Nguvu ya msalaba. The power of the cross. Nguvu ya msalaba wa Yesu imetufanyia dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu.
The power of the cross has helped us. Jesus has become a sacrifice for our sins. Unajua Yesu alipokuwa anaishi hapa duniani alikuwa wa kawaida kama ulivyo wewe. When Jesus was living here on earth, he was just a common person like you. Na ndio maana kuna wakati watu walimdharau. And that's why people despised him. Walimuona wa kawaida. He saw him like a normal person. Na ndio maana wale wasioelewa walifika mahali hata wakamchongea asulubiwe na kufa. So that's why even those who didn't understand, they even planned for his crucifixion. Lakini mwisho lengo kubwa la Yesu la kuja duniani ilikuwa kututoa sisi katika utumwa wa dhambi. But at the end, the purpose of Jesus coming to the world is was redeeming us from our sins. Kwa hiyo kabla Yesu hajaenda msalabani, so before Jesus went to the cross, hakukuwa na matokeo haya ninayosema sasa. There was no results of what we are talking about. Tusingekuwa tunazungumza habari ya ukombozi kama Yesu asingelikwenda msalabani na kufufuka. We shouldn't have been speaking the gospel of deliverance if Jesus didn't go to the cross to die and resurrect. Kwa hiyo Yesu kitendo cha kwenda msalabani, ule msalaba ulifanyika ukombozi na kutufanyia dhabihu ya msamaha kwenye maisha yetu. The act of Jesus going back to the cross, it is an act that was made to be a sacrifice to save us. Kwa hiyo usidharau msalaba. Don't despise the cross. Mwambie mwenzako usidharau msalaba. Tell your friend don't despise the cross. Mwambie usidharau msalaba. Don't despise the cross. Warumi sura ya 8 mstari wa 3. Romans 8:3. Hiyo hatutasoma, nitaomba tu uandike, utasoma mwenyewe. That one you read it at your own time. Warumi sura ya 8 mstari wa 3. Romans 8:3. Na Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16 hadi wa 18. 2 Corinthians 6:16 up to 18. to 18. Bwana asifiwe. Praise be to Jesus. Yesu kufanyika dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Jesus made an offering because of our sins. Kupitia maandiko haya, through the writings, mwana wa Mungu akafanyika mwanadamu ili tuwe sisi tarudia, mwana wa Mungu akawa mwana wa Adamu ili wana wa wanadamu waweze kuwa wana wa Mungu. Through the writings, the Son of God was made the Son of Man, so that the children of men, they should be made the children of God. Na ndio maana anasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, and that's why the word is saying, for God so loved the world, hata akamtoa mwanae wa pekee. So he gave us his only begotten Son. Na kile kitendo cha kumtoa ni kumuondoa huko alipokuwa, and that act of giving him into the act ili aishi duniani pamoja na sisi, so that he can live on earth together with us. Kwa hiyo kile kitendo cha yeye kufanyika mwanadamu, that act of Jesus being made human, alifanyika dhabihu ya ukombozi kwa ajili yako wewe. And he was made a sacrifice because of you. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo tunafurahia wokovu, lakini kuna mtu alipigwa. We are here rejoicing about the salvation, but there is someone who was beaten. Kwa hiyo kupitia Yesu dhambi zetu zilisamehewa pale msalabani. Through Jesus our sins were forgiven at the cross. Yesu alichukua dhambi zetu zote zikawa juu yake na akasulubiwa pamoja na sisi. Jesus took all our sins and they became his. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 6 utaona. When you read Romans 6:6, you see that. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba Yesu alifanyika dhabihu, ni kama Yesu alikuja akatuchukua wote, halafu akatuweka ndani yake, halafu akatufia. When we say that Jesus came and made a sacrifice, he took us all, we went in him and he died for us. Wale ambao wamewahi kupika sambusa wanajua. Those who have ever cooked samosas understand. Anatengeneza kipande cha mkate kama kidogo kidogo chembamba. They bake a smooth dough. Alafu kinacho peta kidogo. Which is very light. Alafu anachukua kiazi peke yake huko. Then he takes a potato. Anakikatakata. You cut it. Anakipika, sija anakichemsha, sielewi mimi, naonaga vipi tunakula, mimi sifahamu. As long as it is edible. Lakini anachukua na nyama pia. And you take some piece of meat. Na vingine anavyojua yeye. And all the things you know. Na huko unaweza ukakutana na parachichi, siji na nini, utajua mwenyewe. And you can also meet avocado. Alafu baadaye anachukua kile kipande anakizungushia kile kiazi pamoja na nyama ndani. Then you take that piece, then it covers everything. Alafu anatumbukiza kwenye mafuta. Then you drop in the Alafu kile kipande cha ngano kinashikilia nini? Kinashikilia kile kiazi na nyama zilizoko mle, kinaziba pa. And that piece of dough holds together all those and it closes together one. Halafu ukishalitoa mle, when you remove them, ukiweka mdomoni, you put in your mouth. uone tena ngano peke yake.
You don't see as if it is only Unafanya one. mwani unakuta nyama ziko humo, unaagiza na ya pili na ya tatu na ya nne, lakini kuna utaalamu umefanyika pale. Yeah, you keep on asking for more and more. You will discover there is something that has happened there. Yesu alipokufa msalabani alituchukua wote, hata ambao hawajazaliwa. Jesus, when he died on the cross, he took us all, even those who are not yet born. Halafu akapanda na sisi wote. Then he ascended with us all. Akapanda na sisi wote Calvary. He ascended with us all at Calvary. Akapanda na sisi wote Calvary. He ascended with us all at Calvary. Kwa hiyo wote tukapata msamaha kupitia yeye. So all were forgiven through him. Bwana Yesu asifiwe Praise sana. be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to Jesus. Jambo la tatu Another thing ambalo Yesu alitufanyia pale Calvary. that Jesus did at Calvary. Yesu kupitia nguvu ya msalaba ametufanya kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Jesus, through the power of Calvary, he has made us holy the same way he is holy. Ni kwa sababu tulikuwa wenye dhambi. Because we were sinners. Hatukuwa na ushirika na yeye kama nilivyotolea mfano ule wa mwanzo. We didn't have the unity with him like I gave before. Lakini kile kitendo cha kwenda Calvary, but that act of going at Calvary, Yesu alifanya kitu cha tofauti. Jesus did a very different thing. Kile alifanya, what he did, wale ambao tulikuwa si watakatifu, those who are not holy, alitutakatifusha. He made us holier. Lakini hatukutakatifishwa kwa njia za kibinadamu. We were not made holier in the ways of kwa sababu njia za kibinadamu zilikwama. Because the ways of men stuck. Wote tunafahamu all of us we know kwamba Agano la Kale walikuwa wanatoa wanyama kama dhabihu zao. In the Old Testament they were giving animals as their sacrifices kwa ajili ya kufunika dhambi, because of covering their sins. Lakini Yesu alipokuja, but when Jesus came, alipojitoa mwenyewe, when he gave out himself, anawaita watu wote kutubu. He is calling everyone to repent. Na kutubu kwa kinywa chako bila kutoa chochote. And you repent by your mouth without giving or offering. Kwa hiyo mtu anapokuwa ametubu, when someone has amekwisha kuokoka, you have been born again, anafanyika kuwa mtakatifu. You are made holy. Kuna watu wanatushangaa. There are people wondering tunaposema mwanadamu akiokoka anakuwa mtakatifu. When we say that when one is born again becomes holy, wanasema haiwezekani. They say it is impossible. Lakini Biblia inasema, but the Bible says, katika kitabu cha Zaburi ya 23, in the book of Proverbs 20, ukisoma huo mstari kama wa 6 hivi, when you read that 6, anazungumza watakatifu walioko duniani. He's speaking about the saints who hao ndio walio bora. Those are the ones who are hao ndio ninaopendezwa nao. Those are one I'm pleased with. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, when you believe in Jesus to be, kuna jambo lilifanyika msalabani. There is something that happened. Hata kama wewe huoni sasa, even if you are not, mambo haya yalifanyika kinabii. Those things were made in katika ulimwengu wa roho. In the spiritual. Kile kitendo cha Yesu kukaa msalabani, that act of Jesus staying on the cross, alikufanya wewe kuwa mtakatifu. He made you to be holy. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Utasoma waraka wa kwanza wa Petro. We shall read the first book of Peter. Na ni sitasoma, tutaandika tu. We shall write, we shall not read, but hapo kwenye Zaburi, andika Zaburi ya 16 mstari wa 3. Write Proverbs 16:13. Lakini waraka wa kwanza wa Petro, the first book of Peter, sura ya 15, 15, sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16 samahani. Okay, 15 up to 16. Up to 16. Jambo la 4. The fourth point. Kile Mungu alifanya pale Calvary. What God did there at Calvary. Alitupa uzima na ufufuo. He gave us life and resurrection. Sikiliza. Listen. Kile kitendo cha Yesu, that act of Jesus, kufa pale msalabani, dying on the cross, alishamaliza wewe kukufufua. He has already resurrected you. Pale unapomwamini yeye, the more you continue to be, tayari kuna mchakato ulishafanyika. There is something that has na wewe kuwa mtu wa ufufuo. For you to be that person. Na ndio maana unapoishi sasa, and that's when you are living today, hata kama atakuja kabla hujafa, even if he will come before you die, kama parapanda italia, when the trumpet, utaondoka kwa sababu una roho ya ufufuo ndani yako. You will go because you have the spirit of resurrection. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to Jesus. Kwa hiyo wewe una mamlaka ya kiufufuo ndani yako. So you have the authority of resurrection. Kupitia msalaba, kama kuna mambo hayajakaa sawa, through the cross, if there is something, una uwezo wa kutamka yakawa sawa. You have the power to speak and kama kuna mambo hayajakaa sawa, if there is something that una uwezo wa kuzungumza yakawa sawa. You have the authority to
Kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya ufufuo na uzima. Because in you there is a power of Bwana Yesu resurrection. asifiwe. Unajua shida huwa hatufahamu tu. You know the Ile problem. mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yetu ni kubwa. That power that God Na has ndio maana given us. anasema ndani ya kinywa chako una uwezo wa kunena vitu vikatokea. That's why I'm saying through your mouth. Ni watu wachache wanaoamini haya. Only few people believe that. Nilikuwa nasikia shuhuda za marehemu baba yetu aliyetangulia juzi hapo aliyomzika. I was listening to the testimonies of our late father, Mzee Lazaro. Mzee Lazaro. Namna ambavyo alitikisa ulimwengu wa mataifa mengi kwa sababu ya kile alichokuwa anakitamka. How he shook the word because of what he was talking about. Akiwa na miaka 23. When he was 23 years. Alishaanza kufanya miujiza mikubwa sana. He has started performing so many. Kadiri alivyokuwa anaendelea. When he was still doing. Aliendelea kufanya mikubwa zaidi. He continued performing greater miracles. Ni kwa sababu kuna kitu alikuwa anaamini ndani yake. Because there is something he was believing. Unajua Mungu Yesu alipokuwa amekufa alipofufuka tu akaenda mbinguni. You know when Jesus died he resurrected and kitendo cha kuwa kule the act of being there. Aliondoka pamoja na sisi katika ulimwengu wa roho. He went with us together in the spiritual. Ile mamlaka ambayo pamoja na kwamba tuko hapa. That authority that because together we are here. Na ndio maana tunao uwezo wa kusema Baba. That's why you have the power to say Father. Naomba jambo hili litokee. I ask, may this thing happen. Unakuta ile jambo linatokea. You find that thing happening. Ile nguvu ambayo tunayo ni ile nguvu ambayo ina uwezo wa kufanya kitu ambacho kibinadamu hakijawahi kutokea. That is the power that we have is a power that can help us do something as human beings we have never done. Ni kwa sababu ya nguvu ya msalaba. It is because of the power of the. Unajua wakati mwingine tunaangalia vile vitu vya msingi sana. You know, sometimes we just look at basic. Tunaacha mambo ambayo ni ya msingi zaidi. We leave those things that are basic more. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Praise be to Jesus. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 5. When you read the book of Romans 6 3 hadi 5. 6 3 up to. Mimi ninaomba tu uandike. Just like that. Jambo la 5. 5 points. Nguvu ya msalaba, the power of the cross, ilitufanya tupae pamoja naye. It made us ascend together with Jesus. Ilitufanya tupae pamoja naye. We ascended together with Jesus. Yaani kile kitendo cha Yesu kufufuka, that act of Jesus resurrection, na kwenda mbinguni, and ascending to heaven, Mungu alipomfufua Yesu, when God resurrected Jesus, na kumketisha pamoja naye and he sat together katika ulimwengu wa roho, in the spiritual, alitutoa na sisi na kutuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. He took us and also we are there seated there. Pamoja na kwamba tuko duniani, together, just because we are on the world, lakini sisi katika ulimwengu wa roho tuko mbinguni. But in the spiritual we are already in heaven. Na ndio maana and that's why unaposoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza ya kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, and when you read the book of John 1, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. And those who believe in Christ, ndio wale waliamini jina lake. And those are the ones who believe in his name. Na hapa ndipo tunasema sisi tuliokoka tuna uraia wa nchi mbili. And that's why we are saying we are born again, we have two nationalities. Tupo Tanzania, we are in Tanzania, lakini tuko mbinguni we are pia. also in heaven. Na ndio maana wewe unalindwa kuliko kitu cha kawaida. And that's why you are being protected than anything else. Wewe ni balozi ulioko katika nchi ya ugeni, lakini bado wewe ni wa mbinguni. You are an ambassador in this world but also in heaven. Kwa hiyo msalaba ulituondoa. Baada ya Yesu kufufuka tulipaa pamoja naye. After the resurrection of Jesus, the cross took us together with him. Haijalishi ulikuwa bado hujazaliwa. It doesn't matter you are. Lakini tendo hili lilifanyika kinabii hapo. But that act happened in prophecy. Kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 8. Ephesians 2:8. Lakini jambo la 6. But point 6. Nguvu ya msalaba ilitufanya tutukuzwe pamoja naye. The power of the cross made us be glorified together with him. Tunaposema kutukuzwa, when we say about glorification, maana yake kule kuinuliwa kwa Yesu, kitendo cha wewe kumwamini tu, na wewe pia katika ulimwengu wa roho Mungu alishakuinua tayari. When we are talking about that, it shows that in the spiritual God has already glorified us. Wana wa Mungu, kama utajitambua wewe sio mtu wa kawaida. Children of God, if you identify that you are just not a normal person. Sisi ni watu wa tofauti. We are different people. Hata kama ni
magari, basi ni aina ya gari la viwango vingine. Even if there is anything else different, Ijapo ukikaa unajiona wa kawaida sana, when you sit, you see yourself as a common lakini person. nataka nikwambie, Let me tell you, wewe sio mtu wa kawaida. you are not a normal. Bwana alikutukuza mno, God has glorified you. alishakuinua kwa kiwango kikubwa. Lifted you up. Ni wewe tu hujajitambua uliye mamlaka You ulionayo, are the only one who has not. lakini ikifika mahali ukatambua mamlaka ulionayo, That it reached a time. haijalishi umetoka katika kabila gani dogo, It will not matter no matter what. haijalishi una elimu ya ukubwa kiasi gani. It doesn't matter your level of education. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Bwana Jesus. Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Wewe sio mtu wa kawaida. Mungu alishakuinua kwa viwango vikubwa. You are not a normal person. Mungu God has lifted alishakupeleka you. mahali pa juu sana. God has taken you at a better place. Amen. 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 Unaposoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17 When you read the book of John 17, mstari wa 22 hadi 23, 22 to 23, unaweza ukaona hayo. you can see this. Sisi ni utukufu uliobebwa hapa duniani We are the glory that was carried on earth, na tumefanyika wamoja na Yesu. and we have been made one in Christ. Tumefanyika wamoja na Roho Mtakatifu. And we have been made one with the Holy Spirit. Tumefanyika wamoja na Baba. We have been made one with the Father. Tukijifunza na kukomaa katika muunganiko wake, When we learn and grow in His unity, sisi sio wa kawaida. we are not common people. Sisi sio wa kawaida. We are not common people. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Jambo la 7 na la mwisho. And point 7 and the last one, Nguvu ya msalaba the power of the cross, ilitupa ufunguo wa kufanya miujiza. it gave us the keys to perform miracles. Nguvu ya msalaba ilitupa ufunguo wa kufanya miujiza. The power of the cross gave us the keys to perform Kile miracles. kitendo cha Yesu kufa msalabani, The act of Jesus dying on the cross, aliruhusu kila kitu kiwe kwenye mikono yako, He allowed everything to be in our hands. na unaweza ukakitumia wewe ukiamua, We can use it if we decide. lakini kama hautaamua But if you don't decide, haitatokea it kwako. will not happen to you. Ninatolea mifano ya kwangu mimi. We give out examples. Baada ya kuokoka tu, After being born again, nilianza kuamini kila kitu Biblia I inachosema, started believing in everything the Bible says. na nikaanza kufanyia kazi And I maandiko. wanted to work as per it. Mimi nilipokuwa nimeokoka wakati ule wa mwanzo kabisa, When I was born, during my first time in nilimwambia salvation, kwa sababu nimeokoka sitaugua tena. I told him that because I'm born again, I won't get Kwa sick hiyo again. nilisimama na msimamo huo I stood with that mpaka nilipoingia kwenye makanisa yanayohubiri kwamba kuna kuumwa, until when I entered the church that they preach about sickness. kwamba na wachungaji wanaumwa, Pastors are ailing, washirika wanaugua. the congregation are Ile ailing, roho ikaanza kuniingia. and that spirit started entering me. Nikaanza na mimi kuhisi kweli, wakati mwingine namtembelea mchungaji mgonjwa, I started feeling also when I was visiting a sick lakini pastor. mimi wakati ule At that time, me, nilikuwa hata nikiugua kichwa, even when I was feeling headache, sikuwa mchungaji, I was not a pastor. nilikuwa nanyanyua mikono, I was lifting up my nasema hands, Mungu, and I say, God, umesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa you have said that you lay hands on sick nao watapata afya, and they'll be healed. na ibariki mikono hii, I bless this hand, na kwenda kumwombea mtu huyu and I'm going to pray for this anaitwa Ernest, I'm going to ili apate uzima. so that he Nilikuwa can. naichukulia hii mikono sio mimi, ni ya Mungu, I was taking these halafu hands nachukua mikono nabandika kichwani kwangu, and I take those hands na ninaomba, and I pray na ninaomba, and I pray na ninaomba, and I pray ninaomba kwa mzigo sana, and I pray in a bad na matokeo yake baada ya kumaliza and the result ninapona of saa hiyo finishing, hiyo. I become. Kwa hiyo miaka mingi nilitembea kwa nguvu hiyo, And many years I walked in that path. nikiinua tumbo When I was napeleka mikono yangu juu, I lift my hands up nasema Bwana Yesu, and I say, Lord Jesus, chochote anything ambacho kinatesa mtumishi wako that is making me anaitwa Ernest, that is called Aaron, ninapoweka mikono yangu when I lay my na hands, tamka uzima katika jina la I Yesu. declare, Halafu naweka mikono kwenye tumbo ya Ernest, just the hands, nikimchukulia sio mimi. when I take Halafu nikishamaliza kuomba bali kuja ni mzima, nilitembea na hayo maisha I walked with ya kuamini ya kwamba kumbe kama maisha haya tutafika kiwango hicho. Nataka niwaambie, tutakufa tu tumekufa, lakini hatutakufa tumeugua. I believed in that and I need this life. And if we will rest that because it is resting, but it is not. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, mimi sijawahi kuugua tangu nizaliwe, Someone said he na has akasema kwa never sababu died ya ugonjwa huu nakufa, na kwa kweli akafa. and because of this sickness I'm dying, and it's true he Hakuwa died. ameokoka, He was not born again, lakini kwa sababu ya imani. but because of faith. Niliwahi kukutana na baba mmoja aliyekuwa mkurugenzi
Kinondoni akaokoka. I have met with a certain man at Kinondoni there and he became born Na again. akaja chuo cha kupanda makanisa tukasoma naye. And he went in the church planting ministry. Yule baba alikuwa ametoka kwenye huduma moja inayoamini hakuna kuumwa. That man was from a ministry that believed that there is no suffering. Na akawa ameshibishwa ile namna ya kuamini hivyo. And he was full with that belief. Na yule baba alikuwa akianza kuomba. When that man was praying, anaomba namna hii. He could pray like this. Natakasa kichwa changu. I sanctify my head. Natakasa mikono. I sanctify my hands. Natakasa kifua. I sanctify my chest. Natakasa tumbo. I sanctify my stomach. Natakasa. I sanctify my kila mahali anatakasa. Everywhere he sanctifies. Natakasa. He sanctifies. Sasa mimi nikamuuliza swali. I asked him a question. Nikamwambia baba. I asked him, Father, kwa nini wewe unatakasa tu? Natakasa tu. Why you sanctify? Anasema ninaamini nikiwa hapa duniani kuna matatizo yanaweza kutokea. I believed in this, lakini mimi ninaamini katika kutokuugua. There is something that kwa hiyo ninapokuja kwenye maombi ya kuomba, when I come in prayer, ninatakasa mikono. Labda huenda kuna mahali niligusa vitu vibaya vinavyoweza kuleteleza shida kwenye maisha yangu. Ninapotakasa kichwa, huenda kuna mahali shetani ametumia namna nipate bakteria atakayoingia ndani yangu. Kwa hiyo ninaamua kugoma. Anasema tangu nimeokoka, na alikuwa babu wa muda mrefu kidogo. Anasema sijawahi kuugua, na ndivyo tulivyoambiwa na mchungaji wetu kwamba magonjwa ni mapepo, kwamba magonjwa yanatoka kwa shetani, na tusikubali kukubaliana ya kwamba kila wakati tunaweza tukawa tunakiri hivyo. Na kwa kweli yule baba tukamuona kama amezidisha ukiroho. That man had increased his spiritual level. Tukaona kama amezidisha ukiroho. We saw that he has exceeded his spiritual. Lakini mpaka leo ninavyokuambia, but till today I'm telling you, yule baba ni mchungaji. He's still a preacher. Ameingia kwenye makanisa kama haya anayeamini kuugua. He has entered in so many churches. Kama ambavyo mimi niliingia nikaamini hivyo. Like the way I entered and I believed. Yule baba yeye hajaamini kuugua. That man has never. Mimi sikatai kwa habari ya kuamini kuugua. I don't reject the news of. Lakini nataka nikuambie, but I want you to nguvu ya msalaba, the power of the cross, nguvu ya msalaba ilitupa ufunguo wa kufanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilitupa nguvu ya kufanya nini? Miujiza. Ilitupa ufunguo wa kufanya miujiza. Kitabu cha Yohana sura ya 12 ya 14 mstari wa 12. Injili ya Yohana, the book of John, sura ya 14 mstari wa 12. 14:12. 14:12. 14:12. Nitasoma. I'll read. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Biblia inasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. John 14:12 says, very truly I tell you, whoever believes in me will do the works I have been doing, and they'll do even greater things than this, because I'm going to the Father. Ongeza mstari wa 13 hadi wa 14. Anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. In addition to 13 and 14, and I will do whatever you ask in my name, so that the Father may be glorified in the Son. You may ask me for anything in my name. Tunapoomba kwa jina la Yesu, when we ask in the name of, kuna matokeo makubwa yanatokea kwenye ulimwengu wa roho. There are greater results that are seen in the spiritual. Mimi nafahamu ndani ya kanisa imani zimetofautiana. Inside the church we have different faiths. Kuna wengine ninapozungumza haya hawaamini katika hilo. There are others when we speak about it, they don't believe in this. Lakini mimi ni miongoni mwa wachungaji ambao wametembea katika maisha ya kuamini na kuona matokeo. But I'm among the preachers who have the life that has believed in praying and seeing results. Na kuna wakati niliamua kuchukua kikundi cha watu kwenda kusini ili wajifunze kuona kile tunachokihubiri kwenye Biblia. And there is a time I chose a group of people to take them and go and see what we are preaching in the Bible. Kwa sababu hapa Dar es Salaam watu wamezoea injili sana. Because in Dar es Salaam people are just used to gospel. Na kila mahubiri na kila miujiza wanaona ni fake tu. And every preaching and every miracle they see as fake. Lakini nataka nikuambie leo, but I tell you today, nguvu ya msalaba, the power of the cross, iliruhusu sisi tufanye miujiza, has enabled us to perform miracles, iliruhusu sisi tuponye magonjwa, it has enabled us to heal the sick, iliruhusu sisi tudai haki zetu mbele za Bwana. It has enabled us to ask, hata kama kuna mahali unapitia, even if there is any situation, lakini kama
utaamua kutoka ndani But if you believe from ya inside, kwamba pale Calvary there at Calvary, hakuna jambo lilisalia, there is nothing that remains. hakuna jambo lilisalia, Nothing remains. kila kitu kilitokea. Everything happens. Kama ni mgonjwa ukaamini kila kitu kilitokea. If you are sick, believe everything Kama una happens. mapito ukaamini kila kitu If kilitokea. you have affliction, Kama una shida ukaamini kila kitu if you kilitokea. have trouble, Kila kitu kitatokea kwenye maisha yako. everything is Kila happening. jambo litatokea kwenye maisha yako. Everything is happening. Lakini kama utafika mahali ukachukulia msalaba ni kitu cha kawaida, But if you reach a point and utaingia kanisani something else, utatoka na magonjwa, you leave it. utaingia kanisani Enter in church, utatoka na matatizo, you will go with problems. utaingia kanisani utatoka na majaribu, You will go with na utabaki unanyunyulika, na mwisho utaacha imani. and you will compare Nasema it hakuna to kitu, hakuna Mungu the tena. church. And you'll say, Hakuna there is no Mungu God. tena. There is no God. Hakuna Mungu tena. There is no God. Lakini nataka nikwambie, But I want to tell you, hakuna kilichobarikia pale msalabani. nothing remains. Kila kitu kiliisha. Everything Na ndio is maana finished. tukiwa pale, And when hata you're kama there, umezaliwa maisha ya chini sana, even if you are going ukiwa na there, Mungu zaidi, when you are with God, utamuomba Mungu atakuinua. you'll pray to Hata God. kama ulizaliwa na magonjwa ya kulisi, Even if you are ukiwa na Mungu zaidi, disease, when you Mungu atakuponya. God will heal you. Hata kama wakati hujaokoka ulipata magonjwa mabaya, Even before you are ukiwa na born, you have imani, deadly diseases. Mungu When you atakuponya. have faith, God will Lakini heal you. kama utaishi kwa kuamini, haya ndio mahubiri yetu, umezoea, When you start taking the gospel for granted, utaingia kanisani, you will enter in church. miaka itaenda, Years will pass itakuwa ni by. kama yule mwanamke aliyekuwa amekaa kwenye matao yale matano ya kile kisima, You'll be like that watu Samaritan woman at the well, wanapojitumbukiza, where people could enter. yeye akafika mahali akachoka sasa, She reached a point and she is exhausted. mpaka neema ya Yesu ilipomtembelea. Until the grace of Na Jesus hata visited. ilipomtembelea bado ana majibu ya kuchoka tu. Even if after the grace, but he's blessed. Ana majibu ya kuchoka tu, kwamba ni nani atanitumbukiza sasa mimi nipone. Yaani unavyoniona niko kwenye godoro, nimekaa kama samaki amebanikwa hivi. Yaani wenzangu tu ikitokea wamekimbia, wanazunguka taolile wanapata uzima. Kwa maana ya kwamba ni mtu aliyekubali kwamba nitafia hapa. She is that person that believed she will die from there. Nataka nikutie moyo. I want to encourage you. Mimi sijui mahali gani unapita, I don't know what you are going lakini through, kuna mambo 7 Yesu aliyafanya pale but Calvary. we have 7 things Jesus did at Calvary. Alipokuwa pale Calvary, When he was at Calvary, aliondoa viambaza, he removed all the curses. akatufanya kuwa wamoja. He made us holy. Lakini pia akatufanya sisi na yeye kuwa wamoja. He also made us holy. Alipokuwa pale Calvary, When he was at Calvary, alitufanya tumjue yeye. he made us know him. Aliruhusu sisi tupate wokovu. He made us receive salvation. Alipokuwa pale Calvary, When he was at Calvary, Yesu alileta utakatifu kwetu he brought kwa wale sanctification wanaoamini. in us for those who believe. Alipokuwa pale When Calvary, he was there at Calvary, baada ya kitendo cha kupaa, after the ascension act, ile nguvu aliyopaa nayo that power that he ascended with, aliruhusu tuwe nayo na sisi, he allowed us to be with na it alipaa again. pamoja na sisi. He went together with us. Alipokuwa pale Calvary, When he was at Calvary, alitukuzwa pamoja na he sisi. was glorified together Kile with us. kitendo cha kuinuliwa juu, The act of being glorified, aliinuliwa pamoja nasi. he was glorified with us. Alipokuwa pale Calvary, When he was at Calvary, alifufuliwa pamoja he was nasi. resurrected together with us. Alifufuliwa pamoja He nasi. was resurrected with Katika us. mambo magumu unayoyapitia, In all difficult situations, alifufuliwa pamoja na he wewe. was resurrected Alipokuwa together with pale you. Calvary, When he was there at miujiza Calvary, yote aliyokuwa anaifanya all the miracles that he had aliruhusu na done, wewe ufanye. and he has allowed also to Anasema do. mkiamini, He's saying when you kazi believe, kubwa kuliko nilizozifanya. those greater things that I did, you'll also do it. Hebu funika macho yako. Close your eyes. Kuna jambo naomba utafakari. I want you to think about this. Yawezekana uko hapa, Maybe you are here, hujaokoka, you are not born again, hujawahi kumpa Yesu maisha yako. you have never given your life to Jesus. Unasikia tunajidai kwa habari ya Yesu wetu, You just hear speaking about the word of na Jesus, unatamani kuyajua mambo zaidi ya Yesu. and you want to know more about Jesus. Kama hujamjua Yesu, Before you know Jesus, kama hujapeana maisha yako na Yesu, if you have not surrendered your ni life to ngumu Jesus, sana kupata mafunuo haya. it is difficult to get this Ni ngumu revelation. sana kuelekezwa hichi Mungu anasema, It's difficult to be directed on maana what wewe God is bado saying, uko mbali kabisa na yeye. because you are still far with Him. Unataka kuwa na wewe upate kitu kama hiki. We want you to get things. Kuna jambo like this. moja tu unaweza kulifanya There is one thing that you can do asubuhi ya leo, this morning ni kumpata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, to get Jesus to be the Savior of your life. ni kuokoka.
is to be born again. Yawezekana uko hapa Maybe you are here, hujaokoka you are not born again, na unatamani kuokoka. and you want to be saved, Unasema leo nataka nimpe Yesu maisha and yangu. you are saying today I want to surrender my Nataka life to Jesus. nifanyike mmoja na yeye. I want to be made one in Christ. Nataka kiambaza cha dhambi kati yangu na mimi kiondolewe. I want that sin to be Nataka removed. nimjue Yesu. I want to know Jesus. Uko hapa unaweza ukanyanyua mkono wako. You are here, you can just lift up Kuna your vitu hands. Mungu atakutumia. There is something God will do to Na you. ukishaokoka, If you have been born again, kuna mambo utayafanya ambayo hata familia yako haijawahi kufanya. there are some things you'll do that your Hata family has wenye ever done. hata wenye elimu kubwa hawajawahi Even kuyafanya. those with the education have ever Ila ni done wale it. waliompata Yesu tu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. As long as you just got Jesus. Ukiwa hapa, hebu nyanyua mkono wako ambao unasema sijaokoka, nataka kuokoka leo. If you are here and you want to be born again, Yesu huyu alitubadilisha kutoka kutokuwa tunafaa, Jesus transformed us akatufanya leo tunasimama mbele and zenu. made us today we are standing before people. Mimi ambaye nimezaliwa kwenye familia ya watoto 32, I was born in a family of 32, baba akiwa na wanawake 4, father with 4 wives, lakini Mungu akanigusa nikaomba. but God touched me. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia kumjua Yesu. I'm the first one to know Na Jesus in my nimesababisha family, wengi sasa wamemjua Yesu. and it has made many to know Christ through me. Wewe huwezi kujua, inawezekana wewe ni lango la familia, You doesn't know who you are in the family. watu kumjua Yesu kupitia wewe. People will know Christ through you. Lakini huwezi kujua, huenda Mungu amekuchagua kuwa muombezi wa nchi hii. You never know, maybe God has chosen you to Kwa be the sababu prayer hujaokoka intercessor haya, of the city. kwa sababu hujaokoka haya hawezi kutokea. Because you are not born again, this can't happen. Nguvu ya msalaba haitakuwa juu yako. The power of the cross will not be on you. Uko hapa hujaokoka, You are here, you are not yet born again. usiogope, nyanyua tu mkono. Don't be afraid. Just raise up Nyanyua your mkono hand. wako, Raise up your hand. nyanyua mkono ili Raise ujue up Yesu your leo. hand so that you may know Jesus. Kama hujaokoka, nyanyua mkono tu, If you usiogope. are not born again, just raise up your hand. Don't be Nyanyua afraid. mkono, usiogope. Raise up your hand. Don't be afraid. Nyanyua tu mkono. Raise up your hands. Amen. Usiniangalie wewe, unatoa macho Don't unaniangalia mimi. Wewe Don't baada look ya at kufikiria. anyone here. Wewe ambao hujaokoka tu nyanyua mkono. Make a personal decision. Amen. Hebu funika macho tumshukuru Mungu. Baba wa mbinguni, asante. Father in heaven, thank you. Tunakushukuru kwa ajili ya mtu huyu mmoja We thank you for this one na person wote ambao Mungu wameelewa neno hili and those who have believed the word lakini hawajataka kuamini and they don't want to katika believe mchana wa leo. in this day. Tunajua ya kwamba kuna wakati We know that God, there is a neno time hili halitabaki bure kwao. this word will not be an empty to them. Watakwenda kulisikia They want to listen na it, litaendelea kusema ndani yao, and it will still na minister in them, watapokea neema ya wokovu tena and they will receive the grace of katika jina la salvation Yesu. in the name of Jesus. Ukiwa umefunika macho yako, When closing your eyes, yawezekana umeingia ibadani maybe you have entered in the lakini service, wewe ni mgonjwa. but you are feeling unwell. Nguvu ya msalaba The power of the cross iliruhusu neema ya uzima iwe ndani yetu, will release the grace na inside iliruhusu us. mamlaka hayo ya kuponya watu yawe ndani It yetu. has released the authority of healing Unaweza people in ukaja us. hapa mbele You can come here ili tuweke mikono juu yako so that we can put our na hands on you, Mungu atakuponya. and it is God who will Nataka heal you. nikwambie jambo moja, I want you to believe mbele za Mungu kila siku ni mpya. before God every day is new. Haijalishi umeombewa mara nyingi na huyo mchungaji anayeongea, It doesn't know that you know lakini that wakati person, wa Mungu ukishafika, but when God's time reaches, sio wakati wake wala sio wakati wako. it is not your time or my Huo ni time. wakati wa Mungu mwenyewe. That is the God's time. Aweza kufanya kile ambacho kilishindikana miaka yote. He is able to do whatever was impossible Uko to hapo happen. unataka tuombe kwa ajili yako, You are here, want to pray for you? hebu chukua hatua, njoo mbele, Take a step, come before. tutaomba kwa ajili yako. We shall pray for you. Mimi sijui kile kinakusumbua I don't know what is na disturbing sijui you. ni kwa muda gani umepitia kwa ajili ya We tatizo don't hilo, know how long you have been through lakini nataka that. niseme jambo moja, But I want to say one ya word. kwamba mimi katika maisha yangu What I want to say about my life. nilikaa zaidi ya miaka 24 I stayed 24 nikiwa years na tatizo la shida ya jicho, with the problem of eye. lakini mwaka 2019 But the year 2019, nikiwa na mke wangu kule Mtwara, when I was with my wife at baada Mtwara, ya kutii after accepting, Mungu akasema, nami ninaomba ukanitumikie kusini, God said, I want you to serve me, na mimi nikawa nagoma. and I was refusing. Alafu Mungu akanisemesha kwamba ukikubali ukatoka nitakuponya, And God said, if you agree, nitakuponya jicho lako. I will heal your eye. Na kwa kuwa ndio uliokuwa mzigo wangu, And because that was my burden, niliamua kuondoka nikaenda, I decided to go. na mwaka 2019 And 2019, Mungu aliniponya, God healed me. na hivyo ninasimama hapa And today I stand nikiwa here miongoni mwa watu waliobeba ushuhuda among those people with ya kwamba kazi testimony. ya Calvary But the work of Calvary, ina mamlaka kubwa ya kufanya kile it kilichoshindikana. has great opportunity and power to do whatever is impossible. Basi ninaomba watumishi wa Mungu, tutakwenda kuomba kwa ajili ya watu hawa. I pray, servants Naomba of God, tutapita, tutaweka mikono juu yao, lay your hands on them. mahali ambapo mkono wako utataka uweke kwa muda mrefu. Yes.
Mahali ambapo mkono utajisikia unashika sumaku kwa muda mrefu. Whatever your hand will touch for long time. Wewe ni mtumishi, unajua connection za kiroho. You know the Usiondoke. Don't go. Endelea kuomba. Continue praying. Endelea kuomba. Continue praying. Mahali ambapo mkono Mungu atakwambia ondoa hapa, hakuna shida. When God will tell you don't lay your hand, you will remove it. Lakini tusiwe na haraka ya kuondoa mikono. Let us not be kabla hujasikia kuna connection ya kiroho ndani yako na huyo wewe. When you feel there is spiritual connection. Na wewe ambaye uko hapa. And you who is here. Tunayekuombea. We are praying for you. Acha haraka ya kurudi kwenye kiti chako. Don't be in a haste of mpaka pale nitakapotamka amen. Until when we will say kwa sababu amen. Unaweza wakati mtu ameondoka hapo. Because when someone bado Mungu anatafuta apite aweze kuponya. God is still searching. Wewe umesha baada ya mkono kutoka ukao unaondoka. After the hand you have left. Na hatimaye itakuwa ngumu kwako. It will be difficult. Uponyaji una hatua. Healing has steps. Uponyaji una hatua. Healing has una hatua ya kuamini. It is the steps of believing. Una hatua ya imani pamoja na muombeaji. The step of believing together with your prayer. Kuchukua hatua. It is also a step. Kwa hiyo ukiwa hapa kwa kuwa umechukua hatua. When here because of the step. You just endelea kumwambia Mungu leo ndio siku yangu. Continue telling God this is my day. Nashukuru kwa kuijua Calvary. I thank for knowing Calvary. Kupitia Calvary. And through Calvary. Mimi ni mzima kuanzia leo. I'm healed from hata today. Kama una ugonjwa ambao ni mzito kiasi gani. Even if it is a heavy. Endelea kukiri wakati huu. Continue declaring. Endelea kuongea na Mungu wakati unaenda kuweka mikono yako. Mwambie Mungu mimi ni mzima. Tell God I'm healed. Sisi tutaombea na huku Mungu atakuwa anaiona imani yako. We will be praying but God will be seeing through your faith. But anasema. But my saying. Nataka kuona. I want to see. Nataka kuona. I want to see. Hana mambo mengi. No more things. Ana majaribu mengi lakini anataka kuona. He has different problems. Unayo mambo mengi yanayokupinga yanayokusumbua. Whatever that. Hebu peleka lile lenye nguvu mbele za Bwana. Mwambie Mungu anza na hili. Tell God start mwambie with Mungu me. anza na hili. Start with me. Oh Baba katika jina la Yesu. Father, in the name of our Lord Jesus. Tunakuja mbele zako. We come unto you, Lord. Tazama roho na watu hawa. See God your children. Ambao wamekuja madhabahuni pale. Who have come at your altar. Wamekuja na roho za huzuni. They have come with a broken spirit. Wakiwa wamevunjika kabisa mioyo. With a crushed heart. Wakiwa hawana tumaini. They have lost hope. Wamepoteza malengo. They have lost their goals. Na hawaoni tena matokeo ya mbele. They are not seeing the results. Lakini ndani yao. But inside them. Wamekuelewa kupitia neno hili. They have understood it through this word. Na ndani yao. Through them, in them. Wamekuja kuona miujiza yako. They have come to see your. Ambayo Mungu umekuwa ukitenda vizazi na vizazi. That God you have been doing generations. Na katika mchana wa leo. This day. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Magonjwa yote. All the sickness. Yaliyoshindikana. Kwa matabibu. In the name of katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa sababu ya nguvu ya msalaba. Because of the power. Na katika uzima. In the life. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Endelea kutaja kama ni mgonjwa. Nikisema kwa jina la Yesu. Wala katika mgonjwa toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Toka roho ya mgonjwa. Toka mapito yote. Toka majaribu yote. Toka ufukara wote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Bwana akuponye na kukumbuka. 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 Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akuponye na kukumbuka. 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 Katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana akuponye na kukumbuka. Rapa kara busa. Bwana akuponye na kukumbuka. Katika jina la Yesu. Ukiwa umepiga magoti usiondoke. Rama shanda rabosa. Yekere boshanda rabosa. Rama ndarabo shinda rabosa. Lika raboshanda rabosa. Rama ndarabo kora bashanda. Shetani huna mamlaka. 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 Unayezuia roho ya watu kutokuamini, toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya kutokuamini ni roho ya upuzi wa kutokujua ya kwamba neno msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwako wewe ni ushindi. Katika jina la Yesu. Pokea roho ya ushindi. Pokea roho ya ushindi. Pokea roho ya ushindi. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Umepona, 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 umepona. Ondoa hofu, umepona. Ondoa mashaka, umepona. Ondoa mashaka, umepona. Ondoa hofu, umepona. Umepona. Miguu imepona. Kifua kimepona. Kansa imepona. HIV imepona. Magonjwa imepona. Ondoa hofu, umepona. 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 Katika jina la Yesu. Ora bashanda na kusalashi. Lika na bashanda na kusalashi. Ramande roga pokala basa. Roga katika bado anatembea. Anasachi roga pakala basa. Ondoa hofu. Ondoa hofu. Acha roho ya kutokuamini kataa. Inapokuja mwambie Mungu mimi ni mzima wakati huu. Kataa roho ya kutokuamini. Hiyo ndio inayofanya uteseke hata leo. Kataa, kataa, kataa. Kataa, kataa, kataa. Mwambie Bwana mimi ni mzima. Mwambie Mungu mimi ni mzima. Haijalishi kuna roho inanong'oneza. Mwambie Bwana mimi ni mzima. Katika jina la Yesu. Shetani huna mamlaka. Sikia ukimwi wa watu hawa. Sikia ukimwi wa watoto hawa. Sikia ukimwi wa watumishi hawa. Wanavyokiri ya kwamba umewaponya. Shetani ondoka. Kaa mbali nao. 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 Katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Thank you for your faithfulness. Asante kwa sababu ya uponyaji wako. Thank you because of Baba your nashukuru kwa sababu umewaponya wanawake wa Thank kike you na for healing wanaume. your children. Umewaponya Bwana, kila mmoja umemponya. You have healed Asante kwa everyone. nguvu ya msalaba Thank you for the ambayo power of the kupitia cross. msalaba Through the cross, hakuna kilichosalia. nothing Kwa remains. kupigwa kwako Through your sisi afflictions, tulipona. you are Katika made jina la Yesu. in the name Hebu of tushangilie Bwana Yesu kwa makofi. Give God a Asante, hand unaweza clap. kurudi. Unaweza kurudi wakati unarudi, endelea kuamini. Endelea kuamini Bwana amefanya Continue kitu. believing. Bwana amefanya kitu. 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 Baba, katika jina la Father, in Yesu the name of our Lord Jesus, tunakushukuru kwa ajili ya ibada we hii. thank you for this service. Asante kwa ajili ya neno lako. Thank you for your word. Tumefika mwisho kwa ibada hii. We have it the end. Tunaingia kipindi kingine We are going to another ambacho service. ni ibada ya meza ya Bwana. We are going to the Lord's Roho table. Mtakatifu, Holy Spirit, tunatamani useme nasi we admire you speaking kupitia to us meza yako through takatifu your table. katika jina la In the Yesu. name of Jesus. Amen. Amen. Asante, mnaweza kumshangilia Bwana Yesu. Give God a Karibuni wazee wa hand. kanisa. Give glory to Jesus. Karibuni wazee wa kanisa. Thank you so much. Tutakwenda nitaomba sasa, tutakwenda kuangalia kitabu cha Wakorinto. We want to base in the book of Corinthians. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. 1 Corinthians 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. 1 Corinthians 11. Mstari wa 23 23. mpaka ule mstari wa 26. Until 26. Hapa ni kwa habari ya meza ya Bwana.
It is about the power of Lord's table. Ni kwa habari ya meza ya Bwana. It is about the Lord's table. Tulishatangaza ya kwamba tutakuwa na meza ya Bwana. We have already announced that we will have the Lord's table. Na tunaamini umejiandaa. And we believe you are prepared. Moja ya kujiandaa You have prepared. ni kuhakikisha kwamba umempa Yesu maisha, umeokoka. Is to make sure that you have given Jesus your life. Lakini pia pamoja na kuokoka unaishi maisha matakatifu. And also with salvation you are also leading a holy life. Kwa sababu moja ya masharti ya meza ya Bwana, Because of one of the conditions of Lord's table, ambaye si mtakatifu haruhusiwi kushiriki. if you are not holy, you are not allowed to partake. Biblia katika kitabu cha Korinto wa kwanza Yesu sura 11 mstari wa 27 nitasoma na kuendelea. Anasema basi kila ulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. 29 maana alaye na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua. Kupambanua ni kutokufikiria au kutokuwaza vizuri ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio wagonjwa na wadhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Kwa hiyo kama unaona hauna haja ya kushiriki kwa sababu ya maisha unayoishi, usishiriki. If you are saying that there is no need of you partaking of it because of the life you have been living. Meza ya Bwana au nguvu ya damu ya Yesu inaleta uponyaji pia. The Lord's table or the power of the blood of Jesus brings wale ambao wameshiriki damu ya Yesu kwa undani walipona. And those who took the blood of Jesus got healed. Mwaka mmoja nilikuwa na vidonda vya tumbo vya miaka mingi. 1 year I had ulcers. Tukafunga kanisa zima kwa muda mrefu kule Mtwara. We fasted the whole church for a long time. Na wiki hiyo mwangalizi wetu alitutembelea kuja kubatiza na kuweka na kushirikisha meza ya Bwana. And that time our overseer came and also helped us to partake the Lord's Nilikuwa naumia kwamba kwa nini mimi niwe nakula halafu washirika wamefunga. I was wondering why am I partaking and Kwa nikamwambia Mungu niko tayari kufa, ni heri nife kuliko kuacha kufunga. And I told God I'm ready to die. Sasa wakati ule niliamua kufunga muda mrefu sana. By that time I decided to fast for a very long time. Lakini ndani yangu nikasema mimi kama nilivyowafundisha ninaamini nikishiriki tu damu ya Yesu nitakuwa nimepona. But inside me I believed according to what I have teaching you, if kwa hiyo the Lord's table I'll be healed. Alipokuja mwangalizi ndio nilifungua siku hiyo. So when the overseer came he opened us. Na kutoka wakati ule from that time Mungu aliniponya. God healed me. Kwa hiyo mimi hata ningefunga mwaka mzima, even if I fast 1 year, nitapungua mwili na kuchoka, lakini sio maisha yangu kugereka. Lakini mwanzo nilikuwa wakati mwingine unatapika mpaka damu. I will only decrease my body but the spirit will be fine. Kwa hiyo usishiriki kama unaona hauko sawa, kwa sababu Mungu hatakubali umpeleke tena pale Calvary. So don't partake if you know you are not okay. Unaweza ukajikuta unapata matatizo makubwa. Lakini kama umeokoka na unaishi maisha matakatifu, siogope. If you are born again and living a holy life, don't. Meza ya Bwana inatuunganisha pamoja, ni ushirika. The Lord's table is uniting us together in. Basi ninaomba wakati unimlete mzee kiongozi ataweza kuomba kwa ajili ya mkate. I urge our church elder to come and pray for the body of Christ. Leo ni sababu ya sisi kuweko mahali hapa, sababu ya sisi kupokea wokovu. Tunalibariki na kulinua jina lako Bwana. Tunapokwenda kushiriki mkate huu, utusaidie kuifanya miili yetu kuwa hekalu lako la Roho Mtakatifu. Baba, umesema kwamba mtu akijaribu hekalu utamharibu. Mungu mtakatifu, miili yetu ifanyike kuwa dhabihu sawa sawa na wewe Yesu ulivyojitoa mwili wako kwa sadaka kwa ajili yetu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Vivyo hivyo baada ya kula, and that is after partaking it, akatoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. He gave out his cup and said, this cup has my blood in it. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Do this for your remembrance, for my remembrance. Amen. Amen. Karibu mzee uombe kwa ajili ya kikombe. Welcome church elder, you pray for the blood of Christ. Asante Mwenyezi Mungu kwa meza hii ya Bwana. Tazama mkono wangu na damu yako. Unasema tuwe damu yako kwa ukumbusho wako. Mungu baada ya kumwambia msalabani ulituokoa. Ukaachilia uponyaji kupitia kikombe hiki. Tunasifu na kutukuza jina lako. Maana hii ndiyo ibada ya kweli.
utukufu na kuinuliwa wewe katikati ya maisha yetu. Amen. Basi niwaombe wakati huu mashemasi mtakuwa mnainua watu na wazee wetu wa kanisa watasimama hapa. Basi utakuwa ukichukua unakaa nacho, najua wengi mnafahamu. Halafu mwishoni tutamaliza kwa pamoja, na tutakapomaliza kwa pamoja tutakuwa na wakati wa kumshukuru Mungu na tutakuwa tumefika mwisho wa ibada. I urge you, church deacons, you direct people to come and take it here. Church elders will be standing here distributing, and when you take, don't be in a hurry to take it. Just relax. We shall have a common time of taking together as we also meditate over it. Amen. Wakati huo praise mtakuwa mnatuimbia nyimbo ambazo zinazungumza habari ya damu ya Yesu. Praise team will be leading us in the words song talking about the blood of Jesus. Bila damu yake Yesu, bila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya
ndugu zangu, mnapokutanika mpate kula, ngojeaneni. Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kutanika kwa hukumu. Na huyo aliyesalia nikija, na hayo yaliyosalia nikija nitayatengeneza. 11 33 hadi 34 Wakorintho. Okay. I'll read. So then, my brothers and sisters, when you gather to eat, you should all eat together. Anyone who is hungry should eat something at home, so that when you meet together, it may not result in judgment. And when I come, I will give further instructions. Basi waweza kushiriki mkate kwa pamoja. We can partake in unison. Na unaweza kushiriki kikombe kwa pamoja. You can also take the cup in unison. Na nikuombe sasa uchukue nafasi umshukuru Mungu kwa kazi ya msalaba. How I pray that you take time and thank God for the work at the cross. Wewe jihoji tu namna ambavyo ulikuwa na hata Mungu alipokufikisha hapa leo. Just check out yourself, examine yourself from where God has taken you till here. Amen. Basi tutakwenda kuomba, kila mmoja aombe. We shall pray, everyone to pray. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, ninakushukuru. Asante kwa wema wako, asante kwa uweza wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa uponyaji wako. Wewe Mungu umekuwa mwema katika maisha yetu kila wakati. Ndio maana ulikufa msalabani kwa ajili yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya ukombozi wa damu yako uliofanyika pale Calvary. Wewe Mungu, hatujawahi kupitia maisha yaliyokuwa magumu kwa sababu wewe ulikubali kupitia maisha magumu kwa ajili yetu. Kwa hivyo Mungu wa pekee, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe uliye Mungu mtawala, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, ninakusihi ukapata kusimama katika maisha yetu siku zote, wakati wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maisha yangu yasibadilike kuwa kama yale maisha ya Korinto ambayo watu walipokea neema wakaipuzilia mbali. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Baba, tunaomba msaada wako uwe katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa roho za Kikorinto katika maisha yetu. Baba, tunakusihi simama katika maisha yetu, roho za kupuuza kile ambacho Bwana alikifanya pale msalabani. Sisi kama kanisa la TAG Kibada Msite tunakataa hizo roho zisiingie ndani yetu Bwana. Tunakataa hizo roho zisiingie ndani ya kanisa, bali kila mmoja Bwana kwa kadiri ya kuishi kwake aishi maisha matakatifu, aishi maisha ya kupendeza wewe, ili aone ile furaha ambayo Mungu umeiweka ndani yake katika maisha yake, katika jina la Yesu. Wakati mwingine tunapita kwenye magonjwa mabaya, tunapitia changamoto kubwa kwa sababu hatujatambua kile kilifanyika pale Calvary, lakini Mungu tungetambua haya yote Baba, tusingekuwa kama tulivyo, katika jina la Yesu. Na kuna wakati tunakushangaa Mungu wetu, tunaishi hivi tulivyo kwa sababu tumepoteza ule uraia wetu, tumepoteza ile kusudi letu na wewe. Baba, tusaidie kanisa lako tunapofanya kumbukumbu ya kifo chako na kufufuka kwako Bwana, tukafanyike Bwana watu wa tofauti katika maisha yetu, katika jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Hebu pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Asante sana mtafsiri wetu, Mungu akubariki. Amen. Tunashukuru sana kwa utulivu wenu na kwa kusubiri. Tumefika mwisho wa ibada hii, na mwisho nilisema nitakuwa na tangazo fupi. We thank God for your patience. We have come to the end of our service. And I have a very short announcement. Na tuliwaomba kwamba kila mwezi huwa tunatoa shilingi 90,000 kwa ajili ya kujenga chuo cha Biblia cha jimbo kule Potea. We urged you and we asked you about the church, the Bible school construction there. Na kila mwezi kanisa letu linapeleka kiwango cha shilingi 90,000. And every month we submit 90,000 shillings for support. Yako makanisa yanayotoa zaidi ya sisi. We have churches that are contributing more than us. Kwa hiyo ni kuombe sana. I ask you.
Hata kama unaona nyumbani sio mbali na umekuja na hela ya bodaboda, unaweza kufanya hivyo. If you see your home is not far, you Na can, Mungu wa mbinguni and atakubariki. God will bless you. Lakini pia And also, kama una uwezo mkubwa wa kufanya, unaweza ukatoa tu hela yote na sisi tusiwe wa kuchangia tena. you can still contribute the whole amount so that you may not contribute. Maana ni shilingi 90,000 tu. Because it is only 90,000. Na mimi ninapokuangalia wewe sio 90,000. And when I look at you, don't look Wewe like ni wa 90,000. mamilioni ya pesa. You are a millionaire. Wangapi wanasema amen? How many are saying amen? Kuna watu hawajanyosha mikono. Kalagabaho, imani ilikuwa na hakika. Ila mimi nilisema mimi kwenye familia yangu baba yangu ndio maskini wa mwisho, mimi sitakuwa maskini. I declared in my family I'll never be poor like my father. Na mimi huwa nawaambia wanangu watakuwa zaidi ya mimi. And I say my kids will be better than me. Na wajukuu zangu watakuwa zaidi. My grandchildren will be more better. Kama jina langu halijasikika sasa, wajukuu zangu watakuja kusikia Tanzania If kwamba my kuna name- uzao wa mtu fulani. If my names have not been heard now, but in Kwa hiyo the naendelea future, kuwaombea, huwa naamini katika hayo kila siku. I continue praying for them as I believe Na wewe in that. tembea ukiamini, usitembee katika kuamini madogo hata kama huoni kuna mlango. Believe in greater things. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to Jesus. Basi ninaomba shemasi ataweka kikapu na tutatoa hiyo sadaka kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa chuo cha Biblia. Our deacon will put here a verse. We shall contribute for the support of the Bible school. Kwa zaidi ya miaka miwili iliyopita kanisa lilikuwa linatoa, For the past 2 years, the church has been contributing. na ile mwezi mwingine tulitoa kwa pamoja, lakini hazikufika. Kanisa tena likatoa mwezi uliopita, kanisa lilitoa. The church contributed even last month and the other month. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali tuone, hebu tuwe na moyo wa kufanya vya kwetu. Hata ukifika unasema hapa kuna sadaka yangu ilienda. Let us have that spirit of doing and saying that here my contribution entered there. Amen. Amen. Basi karibuni, naona praise mmekimbia, mngekuwa mnatuimbia, Praise team, alafu welcome. tunatoa na tutafika mwisho, na baada ya